السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو ميسيو بين لوتسيا فاني جادي سي مونام باف ناليو شي جوا دي سي دي يا ما هدي سي يا يوسف مامي دي بانا اكو يا لاغوا مبليزا وكومورو مبليزا عبدالله أغوا مانا عبدالله أغوا كوم بوزي ما كيستيو نوايا هي ريبوند الاغوا الاغوا تا أجارون قوام بها أليد زانا لواري يعني والي واندار ما زفوتي لنا واندري نكاوا سندر لفين سيسي مي نا واندري بيوكا اندار ما زفوتي كاوا سندر يعني يو فيفيريا فيلي يسوف مامي ديبانا نا وانتواي وانباي أزالي na Abdala Agwa wambai azali yo feveri ya vili. Feveri ya handa. Isufu mamidibwana na Abdala Agwa na wangini na wangina warungu amba wakomoru msindi haruma vote. Amba mwashindani na azali. Yuli feveri ya handa. Wanyawa wambayo azali amba azali ya kontinye. Washindo wafanya manipulasyon zao. Ata wengi wa wakomoru. Kawanda harumazivuti. Yani wakumuru liwevi wakumuru wangazija. Kawanda harumazivuti. Biu wengo wakumuru wanzoni duwanda harumazivuti. Biu wawu wangazija wajiretive. Mwavile makandida yao. Mana zuvuti za angazija. Upresida ustwaha. Ulaudi harumainti ya angazija. Wangazija washashi duwanda. Biu wanzoni wengi. Washashi duwanda harumazivuti. Biu wanzoni wengi duwanda harumazivuti. Yu manipilasi ya handa. Yu feveri ya handa. Abdala Agwa na Yusufu Mamidibwana na wangina wangina wambayo azali feverio. Feveria vili. Yusufu Mamidibwana rongowa amba wawaliza na waliwarie. Yani wawandari mazivote zile. Nina wande le 26 me biwa ukakandari mazivote kawasendra. Haruma mgulidi wa azaliyo. Yo feveri ya vili. Welewa. Kawasenda. Vavu amba feveri. Azali feveri ya vili. Mana waju amba wawatuenda woho. Woka watuenda tu amba wandamvulike azali wa mremi masa mabilifu watundu dayi. Mbeliza madomana wa ulemengu wao amba azali votezo kazipara hahaki. Safi Yusufu Mamidibwana, mamisioneru wa azali, wao warigia nyuma kama rungu amba walidzana waliwarie. Wao dina wande bi wao kawasenda. Yusufu Mamidibwana irongo wao. Samiki ya pia. Wao kawasenda. Isa wai wai Yusufu Mamidibwana arigia rungu wao. Amba bizi mbwanazo kazazia. Tu juru wa watolawa zinkeme. Waka shindu shindana azali. Kawa shindu. Be zinkeme ilfu wa watolawa zinkeme. Besile suku yo. Zahi azali ya mrufanya zi. Amojufanya invitasyo ya. Yavavo mbeli za madomana wa ulemengu. Arengezi domana. Za uendesa ya maswamaru ya kumuru. Yusufu Mamidibwana rongo avavo. Wa Yusufu Mamidibwana tushushuka tena pareni na wantu wahi wala wizi nkemi. Ya Yusufu Mamidibwana rongowa. Safi tumeiza mba Yusufu Mamidibwana. Aslagwa dans le vide. Mana neka mtu wa mtu azali babu. Kavu chansi ya ngini wa nyumutu wa wawu neka tile 26. Me. Mana Yusufu kamba mtujua mdeha kizanyo la azali kasubu tu walisabunduki. Mana madoma na ulemengu pia wavavo. Asiri ya jorengu wa krimineli na wei krimineli. Yusufu yu atubawa ukrimu. Atulisha ukrimineli wahi. Ulewa, vavu mtujua mshinda. Mtujua mpulisi babu. Vavu di mluna ishasi mtujua mpulisi. Yusufu Mamidibwana na Abdala Agwa na wantue warungu amba no. Walidana luarie. Yani walijana luwari katecheche. Yani luhabuli ambanyo wandara mazvuti. Dina mwende babu.
Yani lugha ya Shimenasi, lugha ya Shirisidza, lugha ulewa. Yani iliona tafsiri nyingi. Ulewa. E, tafsiri nyingi zo. Kava sta tafsiri ulewa wamba iturisidzao. Ulewa. Mana vamatanla mwa ulemi ngwa lu vavu. Vama journalist watoka wa vavu. Vavu di mluna chance ya mamchina mumtu azali. Na isupa midiba na rongwa mba no. Woka wasenda. Paka azala pare yeza kiti shirini. Vukatulu watulao wala watuka wavu wala wizinkemi. Na zinkemi zo. Isupa midiba na tujuzula wakati zo. Zizo nkemi za 2029. Azizani saka mrangu 2024. Wala wanga joka watu zia hula wazi nkeme mada yu video ya vile he mambia ni yunaitua wavo. Yuni zonrongo ule uyu. Yuni video ya vile naitua na mambia namba. Wanyoka watu zia zimbwa na zizo paka 2029. Na 2029 mba nazo stoka pure na za 2024 zini. Mana wote mpasilio wa ya masiwa. Nika wanzwana wa mwali wa kubali. Sidi wangazija. Nika wanzwana na wa mwali wa kubali. Wapasue. Safi. Isufuma medibana. Na Abdalagwa na wantua azali. Mana wantua azali pia wantua na vumbwa wawo. Wamaizi amba kulazi mwala uzi nkeme bone rivani. Hawa manipili wanzwana wa mwali. Ata upara 2029. Wagawe mabembwe. Welewa, yudi mana taisufu wa midiba na rungwa mba, well, walidzana aluari, bo wasilinda azali ya keti shirini fet, vuka tu walo mavarenu wa hila wazinkeme. Zunkeme kazi na mana. Zunkeme kazi na mana, zunkeme za wenza masera. Madzaimbana ya wana tayazia mashindwa. Nusula ankeme. Na vani raka mashindwa. Welewa. Mpoze reserve. Irai machika mashindwa. Mana mpoze reserve. Msilinda matralamu. Wajadunge reserve ya nyota nika reserve ya haki. Imachi ile gezewe. Ni uharaya makuta shive reserve. Usinda ta... Ekipa diversile. Ikubala mbabo. E reservu wanya wale kawai suive. Vavua siripare imachi. Vodojo ulaonke mamba. Amba ushindwa. No, tide katezu sawa. Sumumidibana. Usirengonyo magide. Ule sumumidibana. Safi. Siava ni mwambi unwa yuanzono mamwala mba na mkiashiri na wangajabibu. Wangajabu tikio mangafu suafi. Wanzoni na wamwali. Msumambia na adistio. Yuhu matatikati mambia niyo. Amba wanyushindana na wangazija kula zimu. Mujiprepare swafu. Mke solid, mke jwiri, mke mangavu. Mi wangazija wao wanyo mangavu. Strategi na demagoji zao nziro swafu. Wa wastantu mordi wasu wa maori. Mana wasu wa maori na wanyo wangajao. Wa hatu wa watiti wa ura wa maternali. Bi wanyo wanzoni na wamwali. Daraja zanyu za utini swafi. Harima politiki paraporu na wangajao. Walewa. Wanzoni na wamwali. Vrema. Timaizi amba. Ni kaka mwala wazinkeme mbeli za wangazija. Kamu nasuku mtoparo yizi ya rima masuwa mara ya kumuru. Kaltejish. Abdalagwa ampozi ya kestu Yusufu mamitiba namba. Imali yu. Wakuenda na ushuka, wakuenda Faransa, wende Faransa dufuwa, wende Larenyo dufuwa, mali yu ipara avimbanda uvayo. Au ipara kaltejish. Yani kestu yu.
Abdala gwampuzia isufuwa midibana. Mana Abdala agwa ya kurongowa. Amba vwa azala abseidia umali. Aka hinti amba. Na isufuwa midibana. Haparimina wantu tena azala wasaidia umali. Yili mana tampuzia kestuele. Awampuzia kestuele. Mana. Ajua uzula amba. Diaspora. Ni wamsaidia mali isufuma midibana akfanya voyage zile. Welewa, na diaspora wataja msikidie widzi Abdala Agwa. Safi Abdala Agwa, ile question piège. Ampozia yo isufuma midibana. Safi isufuma midibana. Waye mshashwa maarifa. Andra devali secret. Amba. Wanyao wali. Welewa. Wanyao wali waka. Au wanyao wali wali ufaransa wakumlida azali maukuna mitana. Amba ilfu azala lawe. Ilfu daula ya haki. Ilfu daula ya haki. Ilfu daula ya haki. Wanata wafonde tashama. Yiluwa frankome. Hasbabuli azali. Basu wantuali kama ni watangia mali. Wambayo isufuma midibana. Andi Faransa na La Reunion anda rongo we amba cesser le bruit, cesser le bruit. Namranti zibababa za umatake azali. Wala. Na zibabadi zivi. Na mumlishi azali. Na mumlishi yula nki mamba azali na lawe. Musendi harmazi vote. Mana mahindi harmazi vote jumla. Ina risiki amba azala polisiwe. Na mbe kajimbe safi wanyuangazija. Wewa. Safi wanyu angazija. Wanyu mangafu swafi wantu umuiliwani. Yani wanyanyu umuiliwani. Tidi wasu wa maule, wasu mazeru umuiliwani. Bi wanyanyu umuiliwani. Wanzwani na wamwali. Wiliwa. Yu difisil swafu umuiliwani. Mana vasavani. Wanyu kawa weu. Mzingi zingi mgawa wadu. Mzingi zingi mgawa dinzano. Mgawa mori shazawa. Mori kameleon. Yudi mantana rungwa mba wanzona mwadi na mkiashiri. Be, ne kamu jile seferi mwanampavi, kamu nasuku mto parawezi arima maswa mara na kumuru. Diaspora wale kamu wakula wazinkeme, no mlija azali baso wale kamu watangia mali, wambaisu wa midibana, waja wambie wanzoni na wamwali, amba sese lubri na mlisho ule wazinkeme, amba azali na lawe. Wamrumu liwe isufu wa midibana, safema kato atangee mali wa mba. Vahu wa wafantini. Haziyao tini. Wa, au haziwaifanga tini. Wangajijalu Faransa madiaspora hao. Wanguliza pia wanzoni na wamwali wa nromlaiki. Isufuma midibana. Olewa. Aja wambi amba wasende harumazi vote. Be azali wa ushingani mwende harumazi vote. Azali. Wewe katula avavu lokana ashindwa ni katula avavu wadila wadila mba mtu husika mwizi ilfoki na piyeji nyingi swafi mwizi profesioneli ilfo prepare piyeji nyingi usiprepare piyeji moja ilfo prepare uprepare piyeji nyingi wakati husike mwizi u yu ya handa ya vili wadila. Amba, mupanga sharia, harima maswa maro ya kumuru, amba kakila maha watano, ta watano, lufufa nilwe vote, lufufu polisiwe. Dwa mana vuhidwe, dwa mana. Mukuba lipea mustei sharia yu. Leo, isufuma midibana,
Ajam piyeji ni. Wanyo anzoni na umali. Na piyeji yo. Isuwa midi wana sada yiprepare yo ki. Ni wangazija jumla duwa prepare piyeji yo mbedi za wanyo anzoni na umali. Ama mkubali. Mujitari ma piyeji yo. Wilwa. Wala kama koma izi. Wale ambele piyeji. Mujitari mapiyeji wala kama koma izi ambayo piyeji. Safi wa mzijibensi ya vani mwambia wananya. Ambayo piyeji ya preparuwa na wangazija. Amba wanyu wanzona mwali. Msikina suku. Mtuka udwama na harima maswamara wala kumo. Wale wa. Ramongali asona kweli. Wale wakari mashama ya jua. Na wali kakari mashama ya jua mnyawili Dr. Salim amba uli bala atsahu presida. Arungu amba wakumuru pia wamvote. Wale wa. Aparu presida vu ajaregezi turunanti ili. Aregezi turu ya wanzwan. Wangajia pia kawamvote wengine yao. Ngazija. Nzwani. Ule mgajija Dr. Salim. Basi nzwani wa nzwani pia wamvote. Ngazija. Na ule mgazija. Basi washashi ni wamvote. Msona piji mwuru iyo. Wanzo normali. Chi ule huu. Yusufu mamidibana. Asharu ngoa. Amba hulawana. Na politiki nziro iyo. Amba. Musendari mazivote. Musende tina le 26 meyo. Mandalawa zinkeme wavu azala alawa. Iyo ipreparewa na madiaspora wale kame wakomliza azali. Madiaspora wale ufaransa. Ni wambujishiani wanyu wanzoni na wamwali. Safi wanzoni na wamwali na mkiashiri na wangazi jao. Walwa. Na mkiashiri na wangazija. Safi. Sina nyingi za mwambia wanangi na muswa mine katurungwa nai. Biti ya tuba ni mwambia na mbakulazi mkiashiri. Musikubali maramine watu nemportu uu, nemportu androa. Ujua, muri wanyu wanatati, timlo maternel, no. Wanyu wanzwani. Arama msumu, wanyu msumu na wangazija. Msikubali makuti ya wangazija na mokase ya mdominini ya mrengani magizi. Ya mrengani muru wanyu wantuka wasoma muru wanyu wantuka mnaankili. No, yotu nzuri saa. Yua imbu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.